mango a me nyo. Ah. Ah, mango do. Then they say no. Aba January aya. Ba jasi no ntawe ya mango. Karibu. Eh, iriri. Kana liamba ndani. Eh, nadi ndiambe ni ndeni mano kuvuza go ndasanka ku. Mango abino ndawawa. Tamajani. Ndemu linoka noka ba mkulu ya rusi. What does that mean? Fairly good. Oh. Panovaru 3 days. Phone in Dana Siagu Yanka. Sana Mizani. Ada gali ku Christmas. Adi. Panova Bagaliru. Pawani. Kula minuja. Kwanju Bwino. Ed. Nibwino naya zikala jonjo. Fajo. Commander Satanzika. Suguli naage. Eh. Kina lidu mozi. Mna lidu mozi kutu. Ati majeza vena vage kuma. Aya anadanda ula. Kudanda wajaku. Ndi danda ula ini? Eh, anakudanda ula. Anakudanda ula. Na makamba zote. Tufuna sisters yako janengo isi ya. Sanga nisiye du ineru. Ofuzi nabaga hazo satieka. Nabagira bagira. Kuma eh, anayambisa ya siku lijali. Eh, yotawa ichu. Eh, kani mene ndama igagamina kufusa fusa. Kuma inesu zimazi waru. Na nusu zina mzungu zisi. Kuma itawa tawa. Sana mizani. Chuna mea nada ndauladi. Muna niongopita kwa busa. Kuti muna ngasi ya mpempelele mbanja manu walo lele. Kumanu, kani ndiono rio? Mie ujata undibu sisa. Ndoje njereza. Ndoje njereza. Eh, chufuwa. Kumabali mbusa wina waki. Ito ungo beza. Kwa hea mkulu jasana jenjere buwe. Bwa. Ndu muma adula dula gale kena kondu kumajia buwe. Eh, ruba jafe. Uzaji zungu so ruba ja. Hai, kuma hili ndenda kutani chenchi yetu. Mucho umajia nao hili. Hai, lumwele hili buwe. Wed? Lumwele hili buwe. Afuna auze abusa. Hmm. Adibe mpelele ife. Ya, yeah, yanango gamba. Hmm. Kuti, I think inendu ufunika mbusa. After other photo goes, mafuto wakeo. Hmm. Hmm. Banja tu zienda bwe. Nimpeza mbusa. Zako ujaba. Mankanizira mimi ameo jande munga mvane. Eh. Azango pezo ati pali mbusa ba. Eh. Ufoi mene ende ditawo. Soje njela. Tawuja nayo. Itadi uja bwino. Ama umie mujua mtuja. Ya busa yokaya mwe ndana anga funa dasa. Na mtu wa mulungu ane nodi mubeleke drama. Uka na bwa. Mene hiyo. Tezi ya za busa. Kale ya busa. Nimpeza. Mm. Majaka jata jijande, haswa inavuta. Mm. Ndawama inaliva mingu. Ae, kumajaka ijimuina ziye ndaru. Mm. Ae, kula mene yu mene ni musaki. Muka mubeza kuma mumuzi zaini. Musaki. Ngari wajo gaji. Padali badali jonto. Mawa wila adatu. Uta kumpeza. Mm. Mm. Kuma inendi zivaya. Mangolina tuto tenga. Tenga, nikutitua na gula tumba. Eh mazoa zote ajogapo. Nendukona ngada mazoa zote ajogapo kundisira mango ene kuma mtu ameo jendo dani. Food yourself. Banja sa kulifu na. Ngiku. Yes. Mm. Ay ay ay. Eh, somba. Somba ndibe lema. That's why I'm not going to sorry, it's not a good one. I'm not going to go to the house. I'm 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 going to Ona zone wewe ugaimilira ndiwe mtu wa muno ndiwe umo ngati njoga imene dai somba yake ndiyo mwe kumeze wewe wesewe I think ndi somba imene na meza yona ija kumbu sana kuti ife muna iyo jakakala ligira ita matawa kala ligira ife yo tutakubila kwa sangala maga umani malagoste ai somba ya timeza na imiba masomba 4 days fana zindigirano tiri kusalima ya tina kulia kusalima Mawawaru. Nda. Inue. Ujimu. Hmm. Yadena kule kupi ndi kuja na mcha. Kuku kutu wafamu kuja. Mbamuna zindi kutu ndi kusalimu. Ndi kusalimu. Azatali mungu kuja. Tipange banji.
basi utenga bato kupita kuti kupita mangoshi ndabe za zangu azathawira cha kuti dikirabe sana kubira tuona sama kubira amango ri somba yakuja ne eh ifa inatimeza kumene akati tiwedze tiwedze mamva eh kunva kuti timamva tiwedze kena kona kodabano zi I think inakanika inakanika kuwedze Chaka yeye, dona zintu. 2020. Ish. Kama mimi na dzata ni nao. Kudia. Kudi mimi na uzasi ya zintu. Kaidu mimi na majira. Zintu zime majira. Fa mtu sunga joge ba noba 29. Ngone na uri somba ina ndemezo. Kusoma ni zaguti nchini ya Bible ya somba kubira. Bible ni nchini zuguiza na ba. Somba na meza yona. Dei wendi yona? Ia, ine si yona ya. Kumano yona ina mezabo somba mbaibro moja. Ndewe nga duku tutsa nkana ine kudi sina mezado ni somba. Isi kusonyi za duku tutsa nkana mene ja kundi ya boza. Ya mbaibro eja. Si yonjo? Ay, sina tutsa. Ndine, nduna kudi somba ya nimeza usiku kubi ya kwa Tunguwa mingotu mabuwa damu wa. Ia. Kukandi mene kwa. Mangu wa jama? Mangu ndia nata sana mezani. Chumba la mangu? Ine zintu zina. Uga mangu wa ule chumba la mangu. Uda nito zija. Mangu omesa una glori ni ndiziji. Iwonali boba nangu una kakabo unagao nudi chumba ilu genda banji. Ni maja mangu huu mini. Panyu hii angadini naja mangu. Mangu wa 15,000. Oja foot. Usandugu mbile mangu hiwe. 5 days mangu wa 15,000. Kondi mangu mpaka ujito ndukumba? Sindukumba kwa nungu daba. Alo wa mumu? Tavya ni mwango samba kumuvega disomba yao na mango. Kani yake kale mango?